Kipimo cha mwili mzima kwa gharama nafuu kabisa ya shilingi 1030. Kipimo hiki kitakusaidia kufahamu chanzo cha tatizo lako, viashiria au dalili za matatizo mengine. Kipimo chetu kinahusisha zaidi magonjwa sugu ikiwemo kisukari, vidonda vya tumbo, bawasiri, maradhi ya moyo, maradhi ya figo, matatizo ya ini, matatizo ya mapafu, changamoto za maumivu ya viungo pamoja na ganzi, matatizo ya ngozi, changamoto za uzazi kwa wanawake na wanaume. Tunatoa tiba za maradhi yote hayo kwa gharama nafuu kabisa. Wasiliana nasi kwa namba za simu hapo chini ili uweze kupata huduma hii. Karibuni sana. Kadi janja hizi zitatusaidia kuepusha upotevu wa muda katika kuingia kwenye mabasi na kufupisha muda wa abiria kusubiri katika vituo na kujenga imani kwa abiria kuwa mabasi yetu haya yanafika bila kuchelewa. Hey, Yudat na Dat, nawaambia wazi kabisa, masuala ya kubishana bishana mimi siyataki. Watu wanataka huduma, hawataki ubishani. Watanzania wanataka huduma, hakuna mambo ya ubishani. Mjipange, leteni makampuni ya Watanzania ambayo yako tayari kushirikiana na serikali kutoa huduma hapa ili Dar es Salaam iwe salama na kila mmoja wetu aweze kutumia mabasi haya mwendo kasi. Nadhani nimeeleweka vizuri, mtendaji mkuu wa Dati, mwenyekiti wa bodi, nadhani mmenisikia. Ile michakato sasa muimalize mara moja. Muimalize, kila siku ni michakato tu, hatumalizi. Sasa malizeni. Katika kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan tumepokea zaidi ya bilioni 75 ambazo zimetekeleza miradi ya afya, miundombinu ya madarasa katika shule za msingi na sekondari, ujenzi wa mabarabara, huduma za maji na umeme. Na nataka nikuhakikishie kabisa wananchi hao wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni dhamira yetu kuwa tutahakikisha kwamba mifumo kama hii inarahisisha na inawezesha usafiri hapa Dar es Salaam unakuwa rahisi zaidi na wenye kuleta tija kubwa zaidi.